Shali, nakwambia mambo yako huko pale town. Kuna mambo mazuri. Hapo kuna sherehe tarehe 15 Disemba. Utashangaa. Sherehe iko pale Catholic. Hapo kuna pilau, mchaye mweupe, chapati. Kuna ng'ombe na mbuzi na nguku yako. Hebu njoni kwa wingi, Vigogo wamejihami. Sherehe itanoga, sitakosa hata mimi. Mwalikwa kwa bashasha, fikeni bila kukosa. Vipaji vitangaziwa, watakweko wanasiasa. Ismueri msabato. Hiyo date 15 mazee usikose. Hiyo itakuwa bonge baba. Vigogo Media, capturing memories.